Na mtazamaji, na kwenye taarifa za spoti ni kwamba masaibu ya timu ya Murang'a Seal yanazidi kuongezeka kwenye ligi kuu ya kandanda baada ya kucharazwa mabao matatu na kwa mawili na wageni Bandari FC kwenye uga wa St. Sebastian Park, kaunti ya Murang'a. Na Murang'a walianza mechi hiyo vyema walipochukua uongozi mapema na bao lake Kapchanga katika dakika sita. Dakika tano baadaye Umaru Kasumba alisawazisha Bandari na kufanya mambo kuwa bao moja kwa moja kufikia wakati wa mapumziko. Katika kipindi cha pili Murang'a ilichukua uongozi kwa mara ya pili katika dakika 66, lakini sajili mpya Francis Kahiro alisawazishia Bandari dakika ya 70. Na mkitumbua kiliingia mchanga katika dakika za lala salama pale Hamisi Mwafalu almaarufu Sajio alipofunga bao la ushindi la Bandari. Na Murang'a Seal haijapata ushindi hata mmoja katika mechi 10 zilizopita.